hapa ni kwetu macha. Yeah. Nikienda kwao Kitui nimekwambia nikafika Kitui. Yeah. Lazima yeye mwenyewe anikaribishe Kitui. Yeah. Sasa nitamkaribisha macha uwanja ukiwa empty. Yeah, yeah. Sisi ndio tumelipia watu. Mimi Mengelen Zipora Eric hata wavija nasema. Unaona? Unaona sasa? Tunalipia watu. Kama mama zako madinazoni chao. Hata mama zako koinza. Mweke yake na mke kwanza. Mweke yake na mke kwanza. Ndio Kitui kweli. Kitui kwa kweli mweke tu Kitui tisha kioka. Kitui ni very genuine. Eka ngilo no aibeta maybe ya byandu. Kano ibyandu. Kana malonde. Kasolo, the issue ni masekete amesema ameita wasanii wengi hapa wamelipia watu pale kwenye gate na akasema tukifika hivi atakuchukua tukue na yeye ulipie watu juu kuna hasira sana ameongea na haezi imba kukiwa hivi hata mimi siwezi ruhusu hata kama amelipwa amewe ndo yake na sasa hivi wameshusha ni 100 ndalipia watu ai lipia watu kama ni watu 200 wewe hizi pesa mingi mbona 20k toa tu tight mimi mimi nilijilipia mtu asema amenilipia hakuna msanii amenilipia so usigeneralize sana kwa nimetoka Nairobi mbali basi najilipia watu wengi wamelipia ukilipa hapa kulikuwa na watu wangapi tuongee tukiomba kwa Mungu wadogo sana hata wako wanafika 50 hawako wanafika 50 hao watu ndio tumelipia saizi na kina Mengele unaona sasa wewe usiniubikie nani rose park sidaona sasa mimi sina pesa lakini ndapeana 5000 watu 50 at least. Ah, at least, sawa. At least, tuondoke Kasolo, tui tukoze Andrew, tui tukoze Andrew, tui tukoze Andrew. Sasa sika, ni kusema na kutenda, ni kusema na kutenda. Sawa. Weka alini ya mba. Sawa, wacha tumalizeni na hiki sini, alafu, alafu, tunakuta. Sasa sika, kile tuwele ya da. Hiyo ni mapenzi ya msanii Kasolo amefika hapa. So Stephen Kasolo tumeona tayari wewe umeshafika mahali hapa na event tayari ishaanza. Like wewe ni kitu gani imekusukuma mpaka ukafika mahali hapa? Mimi nimekuja kwa mitwa kazi. Nilikuwa nimealikwa kama mwimbaji mwalikwa one of the guests. Ndio mimi nimekuja kazi ambayo nimelipwa nikuja kufanya. Okay, na wakati ulikuwa unaongea na msanii Masekete akasema kwamba ile kitu akona uchungu nayo hakuna msanii wa Machakos mwenye amewekwa pale kwenye hiyo poster na whereby wageni wakienda mahali wale wenyeji wanafaa patiwe kifo. Siko kwa poster. Wanafaa pawe kifo. Hata nimefanya kupigiwa simu. Unaweza sema aje kuhusu hiyo story ya Masekete? Okay, ni makosa. Ukienda mahali unafaa kukaribishwa na wenyeji. So hiyo ni makosa maybe ilifanyika bila kujua. Lakini si lazima Masekete ataimba tu obvious. Kwani nitaimba bure? Wewe utaimba bure maana? Siwezi imba bure. Maana tunakulea. Siwezi imba bure. Masekete is a brand. Siwezi imba bure Kasolo, tunakulea. Wacha maana nimewakaribisha na tumelipia watu waingie. Asitatulisi mkikuja kwetu msisikie upweke. Eti mwanaimba peke yenu. Tunalea Masekete. Analelewa. Mungumishe kingena au mnyenyage. Wee. Okay Kasolo ni sawa Masekete. So for you nasema yani because hakuna msanii wa Machakos hivyo na amesema mwenye amekuwa kwenye poster mwenye ingekuwa Jackson hayuko hapa ningeongea ningesema okay the management is poor lakini pia sometimes kazi ya mtu jina vile umeunda jina inakutetea. The management was poor why nduli kama uwezi ingia bedroom ya watu bure au umeona tukienda kitu bila kuita Kasolo hivi tena Masekete mpay we have paid this mumelipa uwanja bila watu tulinipa maana unalipa uwanja bila watu. Look at these people. Munalipa uwanja bila watu, bila mashabiki. Yaani munaimba hapa bila watu wa kuwashabikia. Okay, Kasolo. Munaimba mkijipigia mabao. Nakuja kule ukiendelea. Lakini nikiongeza swali yangu, hata kwa Biblia imeandikwa. Mahali kuna watu zaidi ya wawili sababu hii ni sifa. There is God is among them. Wewe ondoa Mungu kwa hii kitu kwa sababu gani? Ingekuwa ni ya Mungu cha kwanza ingekuwa ni free. Mungu alikuwa anapeana vitu vya bure. Kuna maana ilikuwa ya bure. Unaona sasa? Kuna wakati watu wamejaa watu zaidi ya 5000 akawalisha na nini? It was free, vitu vya Mungu ni vya bure. Wakikuja ni uambia sasa shika dhabio yako ya shukrani. Tushukuru Mungu, watoe sadaka sasa. Lakini mwanzo unawanyonya kwa mlango ndio waingie wanyonyoe tena wewe. Ingekuwa hey, ni yake sasa. Okay. Ingekuwa ni show yangu mimi mwenyewe nimealikwa. Si eti ni show yako sasa yenyewe unaalika. Sinaekanga tamasha hata zaburi za watu za watu kukuja. Na walike wasanii kama kina Kasolo. Ni mara ngapi nimekualika kwangu bure? Ni mara ngapi nimekualika bure? Tidarugira kwa support. Ni mara ngapi? Tunakuletea mara ngapi? Wewe ni mara ngapi? Tunakuanga nimeleta pesa. Ni mara ngapi nimealika watu bure? Anasema anakuanga amekuja kukusupport kama msanii Kasolo. Okay Kasolo. Yes, yes. He normally comes to support my ministry. Oh. Unaona? Exactly, come and support me. Yadano kama na nowe kile noke. Ba? Embando ekana akoka mana yuke. Ndio ndio jandwe inabata yandu.
We need to go to the house. Yeah. Okay, Kasolo, wewe tukiangalia kuna wasanii wengi wa Ukambani pia wenye pia wamehit kama wewe, lakini tukiangalia events mingi na hizo mikutano mingi zenye zinafanyika around the country zote za kampeni za nini, wewe huko juzi ulikuwa naro, ni siri gani unatumia ili uitwe huko na ndani na kila mtu anakutambua? Kasolo is a brand. Kasolo. Ukitamka Kasolo, Kasolo hata kuzimu. Watajua there is someone. Ni kitu gani unafanya kwenye muziki kupitia kupita wale wengine? Sijui. Ni neema. Ni neema tu. Sijui. Kasolo anapendwa. Kasolo ni mpendwa. Tunampenda. We love him. Kasolo pia juzi tuliona wasanii wote wa Kongwe na pia Chipukizi walikuwa na kongamano pale kusema kwamba Skiza na MCSK inawaumiza sana, inakula pesa yao. Wewe kivi yako anakula pesa yako? Wanakula, wale ni walagai sana. Wale watu wako kwa SK. Kuna shida, ndio maana wasanii tunahangaika. Kuna pesa yetu iko pale. Ukiona watu wanalia kuna shida. Kungekuwa kuzuri hatungekuwa tunalia, tungekuwa tuna smile. Sio kuna shida. Sitaingilia sana mambo ya MCSK lakini kuna shida. Skiza. Kuna shida kote. Tunataka pesa sisi. Shida pesa inatoka kidogo ama inakatokatwa huko juu? Pesa inakatokatwa ya MCSK atupatangi. Kwa mwaka mimi bado ni MCSK. Lini? Atulipanga. Walilipa lini? We are not paid. Na wewe kama msanii mkubwa wa Ukambani, ni kitu gani umefanya ama ni kitu gani unatarajia kufanya ili kufuatilia hiyo story ya nini? Tunangangana wale wako pale watoke wapisho wengine watuongoze. Tupate haki. Kuna meeting ya MCSK. Eh, we have a meeting. Kuna meeting inaitwa AGM. Kuna AGM meeting. Ya wasanii wote. Wasanii wanaalikwa wote huko. Wote. Hivyo hiyo ni mada moja ya kwanza yenye itakuwa inaongelewa pale. Eh, tunahangaikia maisha. Ukiona meeting imeitwa hivyo lazima kuna maongezi mazuri yatakuwa pale. Kuna maongezi mazito. Kwa hivyo wasanii wetu wenye wanakuja, wenye wanatarajia YouTube, wenye wanategemea YouTube, wenye wanategemea Skiza nini, so wakuwe na hopes kwamba nyinyi kama Big Fish huku kwa Ukambani mambo itakuwa mzuri. It shall be well. Mambo ya kusaidia wazadi ilianza na huyu. Tumepigania. Hatusinge tuonyesha platform ya kusaidia wanaokuwa sisi hatunge wakuu. So wale wako chini lazima tuwashike mkono. Huwa tunawashika mkono. Okay, asante. Sitaki tukaezana maana yule MC ataita Kasolo amemuita na nikamnyang'anya. Ndio. Na unasikia amelipia watu 50 waingie. Tunafaa kuendea wale watu kwa gate. Okay, tumeshukuru sana. Kasolo pole kwa kusumbua, ulikuwa umeingia tu sasa. Haina shida. What I can say? Sim subscribe channel ya Mozante jamani. Nini tunangojea Wakamba? Akamba la mo yenu. Who has bewitched us? Who has what? Simuone msubscribe. Who subscribe bana? Who has what? Bewitched you. Akalatia. Yule wa moyo na subscribe channel ya ukijana Akamba. Endeni msubscribe channel yake na Mungu awabariki sana. I love you. Tumeshukuru. Na pia mu support Masekete, ndio zindio subscribe basi wana wako. Ya. Ku subscribe ye Masekete jamani. Ameshindwa subscribe za mtu wangu. Kiasi ni aibu jamani. Nilikuwa harakati ya kutafuta bibi. Sasa nimerudi. Nimerudi. Na mjepiga collab mnangoja nini? Tulipiga lakini moja, ikakwama. Tulipiga na ikakwama. Ikaibiwa. Ile Masekete alimba ikaibiwa. Nani alifanya ibiwe? Ipate. Kati ya nyinyi wawili. Unajua kulikuwa na mambo mengi sana. Kulikuwa na mambo mengi sana. Alikuwa ana mambo na siasa. Si at least unaona Kasolo amerudi rudi kwa muziki. Alikuwa kwa siasa sana. Lakini sasa amerudi. So kuna collab inakuja. Tutawapikia vitu. Kama ametoa nikaoa, si hata kuimba tutaimba. Sawa. Ameoa nikaoa. Tumeshukuru. Sawa.